Rafiki yangu mpendwa, ninao ujumbe wako kwako maalum sana ambao utakubariki sana. Na mambo ambayo huwa ufanyi ni kwa sababu ulikuwa hujui. Lakini kama ukiamua kuyafanya, rafiki yangu, kuna faida nyingi sana ambazo utazipata. Moja ya hayo mambo mengi, leo liko jambo moja naitwa kuimba. Kuimba simaanishi kuimba kwaya, kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, nyimbo za Kristo, tenzi za rohoni, nyimbo safi zenye kurudisha nafsi na kuinua Mungu katika moyo wako. Kuna faida kubwa ambazo nimejaribu kutafutia, faida 5. Kwa nini uimbe? Faida ya kwanza, kwa nini uimbe? Kuimba unazuia uzee. Singing is anti-aging, yani ni anti-aging agent. Kuna madawa mengi sana yanauzwa watu wasizeeke ngozi, wasizeeke nywele, kucha na viungo vyao vya mwili, wasiwe wanyonge. Lakini wangejua wakiwekeza maisha ya kuimba kwa Mungu, ukiwekeza maisha yako kuwa mwimbaji, utadumu kwa muda mrefu sana. Kuna faida kubwa katika kuimba. Faida ya pili ambayo utaipata ukiamua kuwa mtu wa kuimba, ibada yako kuizungushia nyimbo nyingi na maneno ya Mungu. Kila utakapokuwa unaanza siku asubuhi kwa kuimba, kuimba kusaidia kuchota baraka ambazo kila siku asubuhi Mungu anaziachia kwa ajili ya siku hiyo. Unajua Mungu anaga mambo makuu. Mambo ya Mungu ni mapya kila siku. Baraka zako za leo tofauti na za kesho. Zikipita ndo zimekupita. Sasa usijiwe akili na kunguru na ndege na kuku na hawa jogoo wanapoamka asubuhi wanaanza kwa kuimba. Maana yake wanamshukuru Mungu. Na wanapomshukuru Mungu wanachota zile baraka. Mungu anapenda sifa, Mungu anapenda kuinuliwa na kuabudiwa. Katikati ya nyimbo zako za asubuhi kuna kitu kikubwa sana unapokea. Kwa hiyo moja ya faida ya pili, kuimba asubuhi nyimbo kunafungulia baraka ambazo zitakupa nguvu ya kupita katika siku hii. Kwa hiyo subiri kuimba kwenye kwaya, subiri kuimba kwenye mikutano ya dini. Jifunze kuwa na nyimbo za sifa kwa Mungu ukiwa mwenyewe. Zaburi yote ile ni nyimbo. Soma Zaburi, tafuta tuni ya kwako mwenyewe kama unaweza, imba. Utakuwa asubuhi na mapema ukiamka ukaimba, utakuwa umeungana na majeshi ya viumbe wa mbinguni katika nyimbo ambazo na wa duniani na malimwengu yote ambazo zitakuongezea nguvu na kukupa baraka zitakazokuvusha katika siku hiyo. Kama ilivyokuwa kiamkamana kila siku, baraka zinaanguka kila siku asubuhi, na wewe unazipokea kwa njia ya nyimbo za sifa na shukrani na kumtukuza Mungu. Sababu ya pili, ya tatu ambayo natakiwa ujue kwa nini uimbe. Unapoimba unavuta ulinzi wa kimalaika, angelic protections. Unapata ulinzi wa kimalaika. Kama una kumbukumbu nzuri, utakumbuka Paulo na Sila waliomba na wakaimba nyimbo, malango ya gereza yalifunguka. Tena yalifunguka, kuna lingine kubwa kabisa lilifunguka automatic. Wana wa Israeli waliwahi kuimba, Mungu akawapa ushindi. Sasa ule ushindi ukiufuatilia, utagundua kuna malaika alikuwemo mle katikati akiwezesha ule ushindi. Unapoongeza nyimbo katika maisha yako, unaalika ulinzi wa kimalaika. Ulinzi huo unaleta ushindi. Ushindi huo unachochewa na uwepo wa malaika. Unapoimba, yale maneno mengi ni maneno ya Mungu. Hata nyimbo hizi za kihuni ambazo hazina Mungu ndani yake,
Malaika kazi yao ni kutekeleza neno la Mungu.